réalisé à tout coup KO, l'ombrunga au harman, il y a plateforme le matin des Comores, nané chabakat internet ya. Le wino, halde mzuri KO M Tangazaji, wa radio le télévision toi fait en TC KO M Tangazaji wa jao, wa e le matin des Comores en tant que directeur ou à Matangazwa le matin des Comores. Le wino, si ça voit, le génie tawaze ni hangu, tajiriso wakati. Baina ya hangu na wonti wa kumurika undu wa ridungao wakaya wanu zila tabiri yani karsiyara mwa tabiri mande tabiri ya Donald Trump rekadi madanda arundu zaribi hebanu uhusu imaendileu ya anki baina sorafa ya hiyonsi mafsusu nesuala la mandu ngartumji ya Armand et Waziru Wanyumeni Kao Ibrahim Mohamed Abdul Razak Kawinde Waziri wa ile bankanga Ijana Shabab Kao Ronzi Ae Ronzi wa Waziri Arjohan Bezakiri Nezatsukiri Kabano ya ziyatu hiru ndoka Ritafiti Gerishon Ishi Namjomba hali mzuri leo katutea Kawaziti za ukarite Uliho Bizora zitana bahi Uliho izoriloni izo wakati unu Haizo Kufereshe ya raisa zala sumani Ranzi do siku wa jana Uliho do mlahiki wa jirma Na shew na shewlila Kao rais Wa ejamu zala sumani Halahiki wa hajirma Ki faransa ngarjuandu kaya Ili takui en grande pompe Bada lewa mba fanfar En grande pompe Mjini uziwani harmale bavu La mbajini Ika ngra aminoko wa mbajini wa sawa ilewa Koliho de maindelewa ya akiba na sorafa ya hiyonsi Na upara ya waziru wa helibanka nga Waziru wa hemani Kwi ekifaransi wa argentie Kwi Ibrahim Mohamed Abdul Razak yo eshabani Kangaroo fereche yao si watangazaji Sisi wanzani wao shangaroo fereche yao Kaya Kila juzi Wanuma waziri wa finance Wakata ambu zahema waziri wa vira Tuzarfungwe mtu Tuhusu le suala la heze vinyeti Suala ikawo uliankulia bila shaka Uliankulia bila shaka Kaya mazofera kwa tuta walimeze vinyeti Ramboka ya umende sajimagari wanrajingu walimeze vinyeti Unu osika nwamasi ungo neso kaya Kwa tuta hawalime vinyeti baka wati nzia Yonu nzia ila wabituke yonde mba jini Inutulua ni jini Ausera Nibaki suala lodunga Emanu wa mkataba Wahenzi ya ijola msangaju ya dimani kao Ya peldofre lisa ilanse wa Wenda fumbuni Eli njini ndula kawasimi mkataba unu Suala lodunga Emanu ya baadu bada wazuru Enzi ya ijoka ula wabahani Uwasu ili Mitsami huli Yanu majindu watongu fanyazina Wakabanu usikano mazi wakartumde yani Shaa Na mkirati Nganya wakati mwenjika mjaliba vinyeti Wanunga mwamba induma ili waza Wanunga hea Faransa wali mwamba induma uto Ya gazwali Kumuriyo nika mwilibi Liyonga mlibo vinyeti mtangi harumu ya nkiba ya hiyonsi Ili mtunweze pare Zuzonsi pia ngarjuma mbiani lewe inu Ya ukaya Eze pare zinu za sazatamilo ya mitamihuli ya mitujeno ndafumbuni Esila situla ni mafantomu Yepari ya tulwa dimani, ila ya tulwa ni fantom Ekale uomu toye mapesa ya zeparezi onti zihisa Iyo si defaida ya honti wakazi wa hiyonti Wanu mintudafi sirkali Shanga mwamboe za kiri neza tukiri Ya ukaya na mkirathi shukano masiwa Be sirkali imnika ne shabaha Ukaya juzi Wasisizo kolema polisi wa mrenga ya niheze vinyeti
wajawaelewa hamadisi ikao ngabo wananyanyi wakawa warengwa waransiwa wananyanyu wao warani sababu ya serikali wala mwe loi de finance yahe omahajuizilina na shirina na oru mahajuizilina shirina nne ihe hanti zenyu shuru zonti zahe dawla zalazimu ya dawla ita ikale o wizara yahe lebwankanga waelewa ya ukaya kejabidia vanu ateze patanti vanu botaki ikawondo ni babusame armwe shabaka internet yane le matin de Comores amto sekreba ne sirkali sidwa nambi ya shanga mtuo ya sirkali ya Comores walibi patanti zabure wakaulibi ya mazofera nubwa ki amani gono ya sirkali ya Comores yu hanzo wa Comores yu yonti pia dokai grevu izie shamo nzo ya mazofera nosuke no masiwa wa ileo ya ukaya vanu ngamjo uliva ranzide fumda ruje mfumune ze vinyeti na mwenye kamlibia vinyeti nuka mchulibia ministru wa finance Abdurazaku nuka mtangao shaba nzenzia za Comores zonga stilo hama pesa miliari zinji bad Bank African de Development na Bank Mondial lafu ye miliari jokuja wa vinyeti nuka yetini ya ushi uunwe misanga hini ganzo mtange mazofera keno kiri leo mwambika mtu samli vya vinyeti keno kiri umkataba wa henzi ya ijoka ula wa msanga juu ya dimani wenda funguni botaki msa usingi wa juzi ya perdo freelance ewa umkataba usingi wa CGC nwa joko ufanye pare hiyo wankarsi haramu watabiri ya pare ya lawa mitsuje wenda funguni yose ifanyi wanga mpashi yao Epari ya mita meuli mbude saifanyi wanga mpashi yao. Ya waka mtuta hama hamili mwazilo mwatulima vinyeti mlive. Keino kiri. Kama ima journalist olar mwensi inu. Kwa tuta hawaambezi ya kiri neza tukiri. Si ngarjo udelo ngarjo hamba. Ya waka sirkali juzi. Ngarjo wawe sekre ya fanyishia. Ke sirkali umimuwa hao dokaya. Wa Comores wakaenro wendenro. Na bandu wane sirkali ya Comores yala hiki usukani wa masi wa juzi ya rumu wizara ya lebwanka ili uhadisi kuhusu le suala la umba usuo ze vinyeti juzi warenga wa andru mbajini na hamahame ya sirkali wa watoo wa andru wa warenga juzi ya sirkali wazi ya mapolisi wa tilibi ze vinyeti hatefumdaru vanu na mwelewe ya ukaya nyingi mazofera na mundu faida zinji armwensi wansi de mazofera bahi gabo ate matajiri walo armwensi mwana mataki kaudoni ojiwa gabo benobo otese to de consommation wanko matajiri walo armwensi inu ya lazimu walibe benobo to de consommation ya matajiri wawe to de consommation ya watajiri sawo kawati sirkali jema made sirkali ya Comores mwana mataki inga mzambu ba kwa tuliba et taux de consommation qui est tout libre. Il y a un état de l'État, mais il y a un état de l'État. Si nous sommes pire, comme je disais, c'est que nous avons un cas de mandat. Chez Kaleo, comme tout ça, nous avons livré des vignettes qui sont nos kiri. Harry, nous avons livré des vignettes 2025. Comme nous avons 2025, ils ont barré. Nous avons un cas de paré, ça, c'est un cas de paré, abonge leo nga mwanzo mwelewe ka eka leo mwambo mliveze vinyeti ya utimi zile su alalini inzi mze sirkali wanu rihana madepite wanu harmonti ya kauheranti yezi bo mwana mataki yo mwambo Montesquieu haihanti mwambo pouvoir legislatif pouvoir exekutif pouvoir judiciaire pouvoir legislatif winu ibalwa ni madepite pouvoir exekutif winu ibalwa ni rais wa hedaula et pouvoir judiciaire ni balone mara ne madomana wa mahkama wa zinsimbal nambal keno kiri leo rende harmo ani e plenaire wa ke loi de finance votée wa
ya kwa muhafula na ngebidi wanjie bije fulani. Halafu mje msasanye sirkali kika mlibisuwa ye vinyeti. Keno kiri. E vinyeti na iliwa bersari wa za jiri. Ya kwa mfanyi iliwa. Na anutima pesa ya sirkali. Mzuru kuti muhara waka udumu wanzea. Nsi muhara. Tujo sekuloa boy. Nsi muhara mwana mataki. E madhomana wahi mawakala. Yande mawakala wahi yonti. Wa sawa voti ya budget ni ambo loi de finance. E mapesa ya nyotukuli wa hevi geti. Yande kina ya kalkule wa yika sirkali kada shida alibise mapesa yanu. Sirkali mtu ambo ya mwiti. Hawe sirkali ya toye ya alibe yeye. Ano sirkali ya kumuri nge chungu fanya zinzonti pia mwana mataki. Iti ya zepare fanya zonti lafu. Keino kiri. Juzi nga mferesho ya waziri wa nyumeni wa hemati. Abdul Razak. Haka Abdul Razak ude mrikao hakanti la tabuni yene ya usukano masiwa. Zimkazikia usu Abdul Razak. Zinza Jafari director de zempo. Shabdu Razaku ni director de kabine wa hae. Ni ekose wa hae. Wa wala hiki. Ili amani ya hiyonti. Ya leda. Apangea mbua kazi wa kumuri ya ukaya. Usukani wa masiwa. Wakamnoju wa leo. Mwarae kika mdivivinye tika. Au mza mtu nwazenzia. Ngambirao. Mahususi ni mazofiro ambajini. Na mitami huli mbude. Wadimani. Nanti baba nukarno shida rambe zinzonti pia. Keno kiri. Na mlibeze vinyeti. Halafunga mwafikiri ukariba lwe mahadisi afanyishi ya juzi. Kama nolibishi ya vinyeti. Wanruwa ilewa ana. Sheke mfumnaru ibira unde fumne. Ekae sirkaliku wajalibisa ze vinyeti si watangazaji nga rtuzamba. Haka hii nunduwaya sayavotewa. Sirkalika mnudu mnaba kwa mwanza umara hii hata. Keno kiri. Na waliibeze vinyeti. Liritimisi zenzia za hiyozi. Lesu alalabili do ufereshe raisazali. Osikuwaja na raisazali ya lahikiwa hajirma. Harma omji wa usiwani harma lebavu la kachini. Sheo na sheulila. Ndugu amini ya ukaya wakazwa kumor. Waile wao, warambu wao. Ya ukaya maendeleo yanti iti mpaka sirkali. Ya kifaransa nga tujua rambi ukaya le development social n'est pas exclusivement à l'état. Manu sirkali kano shinda ya besa uwe enti wa eche. Ganzo wanruwa chinye shi unwe sirkali. Harume mapengele yonti pia. Abunge. Manu. Ekale ori wa sulu upando uo nga shukure wa ziru wa nyumeni ndo kaya. Juzi waka greve harume universite ya Komoro. Universite ya Komori waka grevu ya kanziro. Ikao universite ya Komori ni ulibisa. Nganyina subvensio yizo kweli. Shai waziru wa nyumeni halibi mezi mili. Halibi mezi mili. Waziru wa nyumeni wa hile bwankanga. Ibrahim Mohamed Abdul Razak. Halibi mezi mili. E mafundi wa universite ili ze session zifanyishihe. Ze resulta jimla za huwa nasioni ziru. Kono wa Komori nga mwanzo hindi. Gawa jombo kaya we journalistika wa rumane daula. Minja ruma. Misi mazano Abdul Razak. Misi mazano Abdul Razak daula. Shekale wo isifanisha rume tingi zonjema. Garjo uju harizambe bila taranduji. Garjo ezeleji. Garjo hausiu. Mezi mili mafuto universite wa liwa yojuzi. Nore jeyi harumwe zelikoli mbali na mbali wafanyuzi ya zizalazi. Kamkara avize droa universitari zilivuwa uzo mzipia. Waribise na wajawati nuwashi unuamwezi subpension. Ili wafanya hazi. Narushukurie ze jirma za raimwani raisu wa ijabu. Kabati itaambu choka uyonti harmwenti. Waziri wa hile banka ngarufereshe wajawa kaya. Wemliba kanusu. Nazema jesu mjawa saya. Wesa walivu wa razile tare 25. Ya umwezi wa juye ika olionga si. Tare hindaru ya utu kamsu trompeha. Au tare imbigi. Tare hindaru ya utu. Nusu ya wakazi wasa walivu. Le posho. Laho wasa walivu. Nga lushila likingie maesha ya hiyonzi. Garifereshi ya wajawa hamara saya. Kwa mba jini. Hena mna ikawandu wala hiki. Raisa Azali ni sirkali ya hae. Osiku wa jana. Omjini uziwani. Wambajini ngari mfereshi ya honi. Haka msamuelewa.
Samuel wa nyombaji na bandu bonu malaikindo rais azali usikwaje na mjinuzi wani hamme hamshe shababi shabab ikali wo mijimiro ajingwa ile wao onikali wo azali hala ikiwandro humjini uziwani banu harmemba jini onu wandro mado ne sokaba nu juwa yo juwa uni hamwenje hapa tsafrigo ah wandro rika ngona mwenje wa juwa azali jana rika ho jumani ambokaya junaidi wa imamu wa kweli ba odo faliza aka mambaladina hada haso andi somchini hai ni sokweli fumbuni omwenje wa juwa ngo unishiao piemba jini mitsami huli omwenje wa juwa kamnansi maelewa banonu sirkali mze sirkali kano shida tofanya waeche lafu leo wado jawandu wa riusukani wa masiwa kwa tutaha walive vinyati karumba ni nafasi aminga ni moro ninga mlibisao 300 francs ataka msuenda hama mira ya lazimu haduja garajimdika wa sahara nika mwende wanrika wa mtinu wa parejema mafuraya hea armazenti zontipia hunu gabo usahidifu bandubu anu wanro kupashe taksi wanro wararu jamiti zungulia armazenti za huleme ngu taksi mripashe ya waeche bali hatabushini ah. Eka mzo ya usuka nomasi wa msodo ni kwa nyiru hura za kichwai mwewa mdomi yeshi aa keno kiri keno kiri mimi leo waziri wa hema lingamu ngamurongozu Ibrahim Mohamed Abdurazak ngamurongozu tijua ya ukaya wewe ngotongota amani shauti tahe amani hata wajanga miza akati jua ke usuka nomasi wangu na mishakili wewe mwao wa satisfaze shanga mwahano kijelazi mwakubali na walive za vinyeti za hao. E gendarmerie na polisi na wasie. Ngabo nusu ya masofera walive hao. Hapo ile hao. Wazida hawanikesho baha wafunga wafungulo. Hawanikesho baha wanatefungaru. Na mwanzo nitawazeze nia. Tajiriso wakatida minao. Mwelewe ya ukaya. Waninti tafsira wakakamuli wa vinyeti. Babari 2025 yota biiri. Na mwe zepare kasina tabiri, zepare zisa ziti ilwa, zepare nga rizirwa riyao, karendao mita miungu, narendao mba jini, garjoenda washili dimani wa sulamame, dimani ikawo sanga rendao bila shaka, ikawo dimani garjoenda kufunguni bila shaka. Manyini nga mwanzo hindi wakumuru. Gamjo uja hautimizi, harumale suala la humva husuo, mfungosha na mboda wa he rais wa he jamhuri ya utawa mawaziri mashababi rais azali hata uwa mashababi ikaunga shukuru mashababi ikaunde wa utawa akawafungusha na mboda utaka bombonzi mtimrie mtimrie nyi mashababi ikaunde wa utawa wakaraza hutuba ya rais azali usikuwa jena uziwani langio na fasiri haone sokai kale watito wa mashababi nga mwanzo mtekabwa mbuonzi nga mwanzo mke mtanzani Abdurazak usange mtanzani rimono ha nge mtanzani risa rimono ya shida wanano sukani wa masiwa ya wanane ze tambu za universite ya Komoro ya shida ya ndiso libo wakazi wa Komoro ikaw ilajuzi ya kaweze kabine yae woi mengoni mwa mawaziri rais azali romio kaya izo kweli ikahahap ya ukautsa uwe shabab mwa homo ahomo kacha homo huja shahaja ewa wano muhimu doka haja angarjo ezeleji enu ndofanya njima angarjo zamba ekao kuja kuja jimi wa zorambao shaizo njima wafanya angarjo zamba waziri Abdurazak angarjo zamba bila taradut umfa huzuo e maisha ya usiku ah zizonti pia banu rais azali msido mrehema bake anuweje aka onesa aka e jeune non plus ce projet kizo amwenzi nacheka bombonzi sha e zakaurimi abanu leo domba husu le suala la ze vinyeti ya ukaya leo ze vinyeti na ziliwa unzi uchwai shende assemblée nationale de voter mais on a loi de finances, et quand on a loi de finances, on a une loi de recettes.
Kaleo, ema waziri, au ema zofera, kamshida umasasanye mara hiya, waliva zenyu shuru hizo, enga mjora bia jarume budget, ya saya vutewe. Si akumurika unga nyabahati kamtsuliva taux de gasoil, taxe de gasoil ya kifaransi. Harumati ya mafaransa nezenti zinu wa jiwanru liba bedubo taxe de gasoil. Chalo nga mliba mba vingeti, esirkali jai tata ya mlibia ni patanti. Aye, kamransi baka inokiri. Leo waziri wa hemali ya jali vema fundu wa rejo universite. Kamransi baka nunga bodura zili wawano, karsunjia harumwe ze namna za hei universite. Kamransi leo haparosu kanwa maziwa, ngutongo toema poliso mavareni, wanruwa titambishiwa, wafungwa unguwa chilidiwa. Kamransi maelewa kama nintia dunu. Inusia amani na mwendo la usoni kejabidi ya waka mbaba nrano. Ika leonga mwendo luna ushipavu. Wa urumaezi. Mwanzo mtia ni kutu na burukuti ya ukamdanganye o mwendo la onro wa hiyonzi. Izo naonaje na uziwani mwanama mwanze hautu mwanama takika unyide mni. Babu sosi kwa lewe inu. Kama gami harumansi. Ika unja paro yona. Kana uma vekeanzi. Kabati intira isi ya kau ujitole ya basi na security. Ya swali ya nuwakazi. Ya hadisi ya nuwakazi. Ya le shahula ya nuwakazi. Indenti ika hawa kulturi ya hatu yonku. Uambajini timfereshe ya. Nyujua njema matendo anyu uambajini. Zumafanya jana. Zufamu madali belu. Na abi. Na Abdurazaku. Na mdungie na Jafar. Na mdungie. Na mshekeze mbachini. Auka azali katina opposition harumwenti inu. Na mzambu hajikura isazali katina maopoza harumwenti inu. Ewa balala nungutu bacha bacha. Wala wanrika mwanzu wano mewa. Ewa angaluna nzaye. Wala wanrika umanama mwanze mwanzu wano mewa. Gono mru hapuha mabavula mahame wa shili. Nyumakele au mtamidu au mtutuwa ndahubi. Manama taka jusema tuangalua nyumakele. Shaa. Zinzonti. Abududu ya nomewa. Saidika janomewa. Zinro hombi. Na mrambi yebavu. Raisa zali ya tuweti mnaijani. Mitamihuli abehe guverneur. Pachini ho hatambaza. Ibandao. Habe hapia. Ani ye mwimua hetiro kama bavu na indini. Reisa zali umimua hedoka enti ya komori basawu. Habu ya iloka maendeleo ya onti timpaka sirkali. Nangyo katoka hena shababi wa hiyonti. Haudu wa nrobae. Manoto nrobae. Ngombo kakawati mawazit. Ngombo wa mamustashar. Mamushawir. Ngombo wa mamudir. Alafu mjeleo. Enti ya hatu. Reunu raisi kao. Mafungusha nambo daibie komori heju. Ngono wa nrwa minya. Nyabari kwa janumewa. Gojo humu tovodabu raisu wa ijamuwa. Hautimizi. Hakali wakata kanada kazi inji. Kupatima suala. Omuhimu wa usiku wa lewe inu dokaya. Evinyeti na ilibwa. Amparosu kano masi wa walibe vinyeti. Kudo muhimu wa usiku wa lewe inu. Haka inu. Ekale oke jaliwa sirkali dojo hamulwa. Dojo fukulwa ya libe. Haka inu wa definansa la Asamblea Nasional. Isa ivo ati zenyoshuru. Nezereseti. Zala sisi musinji ya rumenda ula umazo izi nila shirina nne. Na idibwa. Nekale wangi ya pasawo mlibe vinyati yu haku mlibe vinyati. Hakaze paringa stilu wawo. Wanubadi na BM, sadiri Banku Mondiali na Banku African de Development. Nganzo, munu mzima kureme koti, nganzo ritsangi, nge ritsangi uwa. Wanungeri karuma, tabi yurishaze nzi ya zinu saziti ilwa. Mvahusuwe mafundu wa universite. Karsuta ritalazuzi haku huu. Chajuzi wanikuwa mezimili. Ya mshahara wa mapesa. Mno wasomeze watoweze kisame wafanyisete ze mrobe hindi ze sesyo. Na unu kuhuli kwa droga unakoti ya hao. Musirika linkuwe, sirika lia kumurio kedo tunda. Wananrogo watiti na munge bidi wa watunde, mamu waparu wa watunde. Indenti ikao ema tajiri wala mwenti inu wako libe menoba o taux de consommation harumwe sharia yon tiwa tese
Maman est au charge au moins, j'étais c'est dans les boutiques, les supermarchés, pire, ils ont si pire. Il faut payer les TC. Ils n'ont pas taux de consommation. Ils n'ont pas de taux de consommation. Ils n'ont pas de matadjiri. Watadjiri. Nazitundo. Ils ont si pire. Avant que j'optimise, Léo, car si vous allez, quand vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps, Gardjoenda harumonji na katizja usha Almuhimu Riferesha raisa zali Enamna ya lahi kiosi kwa jana Nitengwe la jirma Harumonji wa uziwani Mahalanika o Liapuwe waziri wa hele buwankanga Raisa zali harengwa Haruma eki mangarjomba ile takewi En grande pompe fanfare Isi ya zali ya sumani Hurengwa Haruma Marengo ya jirma arumwe mejine mabavu da wikao ya kalamu ya hae Ki hanso tarehi ya arumwe nzi Enge haka mwi Kata jodo la hiki wando arumwe mejine mabavu Abonge Ema filosofu arambi oka le development social n'est pas exclusivement à l'état Ma yende lo yanti timpaka sirkali Mlimajina tange Yemlozina tange Haina mruna tange Kuli honde siya saa maendeleo ya bilo ni raiso wa ija mungu. Vanu uja mwazwizi na mengo miraru. Keno kiri. Sika utanji yesu alaikao mwanama takia nzia. Shangabo su alaikao nga milidwa sempea walijibu. Wanside na mruja lazima waki mtangaza di mwanama takisha nga rjobu zambe wakatujao. Sempea hawe katiba. Wakangabo indensi kao hena mruja ya arumwa serezo sosio. Hade ya raisi. Hade ya waziri. Kajaparu ufungwa. Ça suffit. Ça suffit. Au machin Gaza. C'est la fin des haricots. La risie. Indensi. Il en a un robot. Liberté, égalité, fraternité. Amadé de l'apparence. Il y a comme autre. Nam nam bien si. Il y a William Rahim à réseaux sociaux. Il y a Romain Adaoula. Raisa Zali. Ratsi Romain Jemaï Aoi. Narouhambiao. Et nous qui nous avons dit que nous avons dit que nous avons réseaux sociaux. Nous avons dit que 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 nous avons dit